Yeye alinitupa akapata mama mwenye anamshughulikia kila kitu. Mama mwenye ako na do ananishinda do kama ananishinda do mimi. Sasa shughulikia yangi mimi mwenyewe ndio nashughulikia. Pale mali nashindwa. Hivyo hivyo wazazi pia naingilia pale na mkono yao. Oh, so unangangana na pia wazazi wanakusupport. Wanansupport kiasi. Huruma unafanyanga nini? Huruma ni kuishi naishi but kazi nachapa tao. Na nimeandikwa na kampuni. Oh, unachapa kazi tao. Yeah. Sasa fanya hivi, Anne, angalia hapo kwa kamera, ambia wase, in your last relationship, nini ilifanyika ndo in case ukipata jamaa mwingine has repeat the same mistake? Kitu yenye nataka mzae mwenye yana anajielewa hakunywi pombe kitu ya kwanza. Huyu naye alipata tu mama mwenye anamconfuse na pesa na akachomoka akaenda na hivyo mpaka wale hajaionekana. Alichomoka tu na kaenda akakuwa confused na mapenzi mpaka leo sijaimuona. Akaniblock iko hivyo tu. So unasema alipata kishuga mami ama mama kona pesa zini kishuga mami ama? Niki mama kiko na watoto na kiko na pesa sasa akaamua tu aondoka aenda lelewe hivyo hivyo. Akaamua aenda lelewe. Guys ni kumoto subscribe. Unasema haya mlikuwa mmekaa kwa ndoa miaka ngapi? Tumekaa kwa ndoa almost 7 years. 7 years? Yeah. Aliamua 7 years achana na wewe aache watoto waende kwa mama. Yaani sasa yeye aliona badala alewe watoto aende alewe. Yeye aliona mimi sina kitu, kaona achomoke na aende na Mungu naye nani akanipia kanipea mkono mwingine pia mimi ni mtu mwenye najiamini, niko na kila kitu naweza tafuta. Anikatafuta Mungu akanisaidia na kazi saizi najiprovide na mtu yote. Hivyo. Oh, so saa hizi unachapa kazi na pia watoto wako sawa. Wako sawa kabisa.